Tumekuja kugundua kwamba katika matatizo mengi yanayotokea katika ndoa za kisasa na wanaume miongoni mwa wanaume ni sababu. Kiukweli kama hamkusimamia haki za wake zenu, mtajikuta mmevuruga ndoa zenu, mtajikuta ndoa zimekuwa na vurugu sana kaka zetu. Kama mwanaume anaenda kula marestora, anaacha mke wake hapo amemnunulia maharage, anamfanya mnyonge, amemnunulia dagaa, yeye anaenda kula kuku huko alipo, anakula gisa anavyojisikia, anakuja nyumbani yeye ameshiba. Mke amejitahidi kupikia chakula kizuri, amefanya chapati zake, amefanya mchuzi mzuri. Ah, angalau mwambie mke wangu mashallah chakula chako kitamu, ili kesho apate tena nguvu za kuweza kupika kingine kizuri. Ila mwanaume hata kumwambia mke wako asante mke wangu aidha chakula ni kitamu, unamkata nguvu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia uhai kwa siku ya leo, kutujalia pumzi. Atukuzwe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mmiliki wa siku ya malipo. Aukopwe Allah subhanahu wa ta'ala, apendwe Allah subhanahu wa ta'ala, anyenyekewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na rehma na amani zimininikie Profesa Nuru ya Ulimwengu aliyefikisha risala ya haki, na isi mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanawake wenzangu, leo katika kipindi chetu Mwangaza nataka kuzungumzia thamani ya mwanamke. Kiukweli sisi wanawake ni watu wenye thamani sana. Sisi wanawake ni vitu vya thamani, aidha viumbe vya thamani sana. Hapo awali, zamani hizo, wakati Qur'ani haijashuka, tulikuwa tukidhalilishwa sana. Wanawake walikuwa hawana thamani duniani. Ilikuwa hata mtu ukimzaa mtoto wa kike inakuwa kama umefanya maajabu duniani. Walinyanyaswa sana wanawake. Lakini Qur'ani mzima amekuja kutuweka sawa. Allah subhanahu wa ta'ala katupa thamani yetu sisi wanawake. Kumbukeni jambo moja Waislamu, ya kwamba sisi wanawake ndio tumezaa manabii. Sisi wanawake ndio tumezaa maulama. Sisi wanawake tumezaa maraisi, tumezaa wafalme. Hakika sisi tuna thamani. Lakini ikiwa hii thamani tutajua kuichunga. Sababu mwanamke ni madrasa, ni mwangaza. Ni madrasa katika jamii, ni madrasa katika nyumba yake, ni chuo kabisa. Watoto wanajifunza kwake, mme analelewa kupitia mikono yake. Kwa hiyo wanawake wenzangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa hiyo thamani sisi kama wanawake. Wanawake ni bidhaa yenye bei sana. Ila ukiamua kuidhalilisha, unaidhalilisha, inatupa kabisa garanti na kwa fake, hali ya kuwa sisi ni original. Sisi tuliumbika katika original na sisi ni original. Ila ufeki wenyewe unakuja wakati mtu umejiachia ukajisahau kama wewe ni mwanamke. Mwenyezi Mungu katupa kwanza umbile lenye kupendeza. Mwenyezi Mungu katujalia kuzaa manabii, kuzaa viumbe. Mwenyezi Mungu katujalia kuongoza watoto tunawazaa. Kwa hiyo sisi ni vyombo vya thamani sana. Wanawake ni vyombo vya thamani sana. Baada ya watu ambao walitupa imani yao kuona kama sisi tuna thamani na tumethaminika zaidi, wakaona muda muafaka wa kuweza kuwatumia hawa wao wanawake ili tupate biashara yetu ende vizuri, ili tupate pesa, ili tufanikishe, ili tufanye kila kitu. Najua jambo moja, kila mwanaume aliyefanikisha maisha yake akapendeza, kaonekana yeye ni mwanaume, basi nyuma yake pana mwanamke shujaa, pana mwanamke jasiri, pana mwanamke mwenye kumwelekeza njia. Kwa hiyo wakaona tufanyeje, acha tuwatumie wao wanawake. Unakutana mwanamke na urembo wako na uzuri wako, wanamtia kwenye baa, yeye ndio mwenye kukaribisha teja.
wewe yeye ndio mwenye kukaribisha watu wenye wanakuja kumwasi Mwenyezi Mungu. Sababu ya ule umbile lake nzuri ambalo Mwenyezi Mungu kampa, amekubali hata kujivua utu wake, kaenda kwenye ba, yeye ndio mwenye kukaribisha. Sababu alijua akitumia jinsia ya kike lazima wateja watakuja kwa wingi, kuonesha kama sisi ni vitu vya thamani. Lakini je, ukishasimama kwenye mlango wa ba, ile thamani unayo au umetupa? Kwa hiyo tunarudi katika stara, kwamba mwanamke ni stara. Mwanamke ni kitu cha kufunikwa, sababu ni kitu ni kama dhahabu. Unapokiacha nje, za dhahabu yenyewe kila mtu ataitamani, atataka ibe. Lakini unapoifunika inakuwa iko safe. Inakuwa iko kwenye yani iko kwenye kituo kizuri ambacho kina ulinzi mzuri. Ndiye mwanamke. Waliona kama hata tufanye nini, inabidi tutumie wanawake katika mambo yote. Hata wezi wakienda kuiba kwenye mabenki, wanatumia mwanamke aenda akampumbaze ule ambaye yuko pale kwenye kontwari, amwambie maneno mawili matatu ili wezi waweze kuingia na kaiba. Mwanamke ni silaha ambayo wanashachukulia kwamba wanaitumia fasi yote. Katika maovu yote wanatumia wanawake. Asikudanganye mtu. Kila aliyefanikisha, nishakwambieni, lazima nyuma yake pana mwanamke. Sasa basi, wanawake wenzangu, kwa nini tudhalilike na samani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa? Kwa nini tudhalilike na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu katuweka katika mwili wetu? Angalieni kwanza miujiza. Tunabeba mimba, hatujui kilichomo ndani. Kinakuaje, kinakula vipi mpaka kikakua? Mwenyewe haujui hata utazaa kitu gani. Lakini kwa utukufu Mwenyezi Mungu ampa mwanamke, amemlinda ule mtoto miezi mitisa mpaka mtoto amezaliwa mzima buheri, kesho ule mtoto akawa ulama. Hii ni fadhila, ni muujiza kwa wanawake. Muujiza mwingine wa pili, angalieni mwanamke anaponyonyesha mtoto mdogo kwenye baridi. Subhanallah. Maziwa ya mtoto yanakuwa na vuguvugu. Kwenye joto Mwenyezi Mungu anayafanya baridi. Ni miujiza katika miwili ya wanawake. Sisi ni watu wa ajabu sana. Sisi ni watu ambao wamethaminika katika dini na wamethaminika katika dunia. Ikiwa tutakuwa kwenye mstari uliokuwa sahihi. Ikiwa tutasimamia dini yetu, tukasimamia utu wetu, tukasimamia wanawake wetu. Wanawake tusidhalilike. Sababu sisi hatukuimbiwa juu ya kudhalilika. Tuliumbiwa juu ya kudekezwa, tukaumbiwa juu ya kufurahishwa, tukaumbiwa juu tufurahi na sisi tufanye yale ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, wanawake tutajitoa thamani ikiwa sisi wenyewe tutaamua kujidhalilisha. Kwenda kuwa vyombo vya baa, kwenda kuwa vyombo vya starehe kwa wanaume wasiofaa. Nikisema wanaume wasiofaa ni wale ambao hawajakuoa, wanakufanya chombo cha starehe. Wanawake wanajiuza. Subhanallah. Ile thamani yote inakufa. Basi mwanamke mwenzangu ulipo, nisikilize. Weka utu wako, simama kama mwanamke. Wanawake tuna akili, sisi hatuko nyuma hata dakika moja. Angalieni Bi Aisha radhiallahu anha, mwanamke ambaye alihifadhi hadithi ngapi kupitia mume wake, na akafunza maswahaba. Kumbe na wanawake wana uwezo kusoma na wakafunza hata wanaume. Kweli wanawake wanaweza kuwa madaktari, daktari kabisa, daktari mwenye anaweza katibu jamii, na wanawake wakahifadhika, wanawake wa Kiislamu. Madokta wakubwa wanaweza kuwa ni wanawake, ikiwa tutasoma, tukajipa utu wetu na hadhi yetu. Mwanamke kama mwanamke anaweza kafanya mambo mazuri katika jamii, akaacha mfano katika jamii, hata akifa watu wakajifunza kupitia yeye. Sisi si wajinga, sisi si mapumbafu, sisi ni wanawake ambao tuliumbika na akili yetu na tukiamua kuitumia, masha Allah. Mwanamke mmoja akiongoka, mwanamke mmoja akiongoka ni zaidi hata ya wanaume watano, sababu sisi ndio tunapeleka jamii. Wanawake, tujipende gisi tulivyo, tujipende tulivyoumbika, tujivunie ile sera au ile historia ambayo Mwenyezi Mungu katupa katika dunia ya kuzaa watoto, tukazaa manabii, tukazaa waulama. Wanawake kama wanawake, tukiamua kusonga mbele, tutasonga mbele na dini yetu itapaa dunia nzima.
asitukati mtu tamaa kwamba wanawake sijui wanadhalilika, wanawake wanavaa hivi, wanajifunika. La, chakula chenye stara ni kile chenye kufunikwa, ili mtu akitamani ajue kilikoni. Hapana chakula ambacho kimekaa wazi, nzi wote wanademea. Sisi ni wanawake wa stara. Kwa hiyo wanawake, kwa kweli sisi ni watu wa thamani, na thamani tutaijipa wenyewe, tusingoje kupewa. Wala tusingoje kudhalilishwa, na tusikubali udhalilisho, maana sisi si watu wa kudhalilika. Sisi ni watu ambao tunatafutwa, tena msisahau kwamba sisi tunatafutwa kwa mahari, rafiki yangu. Tunatafutwa kwa mahari, yani kusema mwanaume kupate, lazima atoe hizi. Hiyo ni thamani Mwenyezi Mungu katupa. Kwa hiyo tukijiachia, hata hiyo mahari haitapatikana sababu mnakuwa mmejiachia vibaya. Kwa hiyo sisi tulinde utu wetu na tuheshimu mambo yetu. Kwa hayo tu machache, nitaka kukumbushia wa hadha. Salamu alaykum wa rahmatullahi.